nimwite mbunge wetu Mheshimiwa Gideon Otanga. Rais William Samoei Ruto alipata aibu kubwa mbele ya wakazi wa kaunti ya Siaya katika ziara yake eneo la Nyanza. Hii ni baada ya kujaribu kumuita mbunge wa Bondo Gideon Ochanda kuja kuwahutubia wakazi hao ambao walisimama kidete na kukataa kwamba wataki wahutubiwe na mbunge huyo wa Bondo ambaye anaaminika kuwa traitor, yani aliyemsaliti kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga na kuamua kufanya kazi na serikali ya Rais William Samoei Ruto. Licha ya kwamba rais ndiye ambaye alimkaribisha na kumpea microphone, wenyeji walikataa kabisa na kumuita na kutaka wahutubiwe na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo peke yake. Mwanasiasa huyo alipata wakati mgumu kwani aliweza kukosolewa vikali kwa kumsaliti kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga ambaye anatoka katika eneo la Bondo na kuamua kufanya kazi na serikali ya Rais William Samoei Ruto. Maafisa wa polisi, jinsi ambavyo nilikuchezea kanda hiyo ya video, waliingilia kati na kutuliza umati ambao ulikuwa na ghadhabu kwa kutaka kumpiga mbunge huyo Gideon Ochanda. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu. Rais William Samoei Ruto alikuwa anafanya ziara yake ya siku nne katika eneo la Nyanza wakati ambapo anaendelea kuzindua miradi mbalimbali. Gideon Ochanda ni mmoja wa wabunge wale ambao ni traitors, jinsi ambavyo Raila Odinga aliwaita, akiwemo Jalango mbunge wa Langata. Na rejina matukio mengine zaidi usikwende mbali. Hii ni Rand Media, zaidi kusubscribe hapa ndipo nyumbani, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.